tana chukua make up natural. Don't say anything negative about Amboreko platform. Usionge kitu negative about them on Facebook kwa hii platform. Sijasema anything negative. Hata mimi sijasema anything about Ambare. Ulikuwa unataka kusema, umesema. Ehe. Ushasikia ile cover the face fire the base. Ehe. Umesema hiyo ndio kitu unafanya ndani ya Facebook. Unaipiga lakini unataka watu wajue unaipiga. Demo Facebook mwenyewe siwezi mpiga. Demo Facebook si, niko na madem. Oh sorry. Kuna madem, kuna madem wengi. Wasikani wengi. Ubina. Sema, I'm sorry. I'm sorry, my girlfriend. Oh, sorry, my girlfriend. Not my girlfriend. Wasichana ni wengi. Siku yenye tutapigana na mademo Facebook. Demo Facebook siwezi kula. Na wakinifosi ni kule demo Facebook. Nitauma na nimweke kwa nyumba. Ubina, don't force me to do things. Ule you guys look good together, by the way. Obina mukini force. Think about demo it. Demo Facebook ni mwanamke kama wengine. Sindo tunasema. Ni venye kikalio ni hakuna, kifua pia ni fallen soldiers. Lakini ni msichana kama wengine. Nani anakuambia demo Facebook hawezi linda ndoa? Anatamani. Ni chance ndio hajawahi pata. Ninakwambia walai, wacheni kunisukuma na mkinisukuma. Obina hata wewe unamtamani, mutalia. Of course sinaonanga venye unamwangalia. Si tumekuwa na weso moja. Demo Facebook ama Ambare? Demo Ambare ni nani? Demo Facebook ni kienyeji. So mimi na Ambare ni broiler starter. Mimi napenda broiler. Kienyeji unapenda zaidi chini ya maji. Wewe ni kuona venye ulikuwa unamfinyia macho mahali. Obina, I know you. Ukipenda najua macho yako inageukanga red, unatoa miwani, bro. Unaanza kuangalia na macho kavu ndio uone sababu. Sasa nimetoa miwani kwani nakuangalia na macho kavu? Hii macho yako ni macho pevu. Sikia. Hey. Let me break it down. Demo Facebook ni mrembo kuliko Ambare. According to you, unajua wanasema beauty lies in the eyes of the beholder. Among the beautiful ladies I'm in Kenya. Saying. Demo Facebook ni sura mbaya lakini ni mzuri, mrembo kindani ndani. Ni mrembo kiimani. Akilala naota ni mrembo. Ni mjinga ukibona lakini ni mjanja kindani ndani. Obina demo Facebook ni mrembo hata wewe unamwadmire. Mimi sijasema sio mrembo. Don't push me. Sijasema. Obina, don't push me. Bwana wewe jua wewe unamtaka. Simtaki. Wacha kunisukuma na mkinisukuma wa Kenya. Let it be for the record. Mkinisukuma nitafanya hata wewe na demo Facebook. Wewe. Let it be for the record. Aumpendi. Sijasema demo Facebook sio mrembo. Sema unamchukia. Simchukii, ni best yangu. Unamjua? Yes, I'm a fan. Namtambua. Thank you. Ni fan wake. Very funny. Thank you. He's very creative. Thank you. Ako na nywele natural and pia blow dry. Thank you. But yeye ni mrembo ukimwangalia haraka. Si mimi nilisema yeye unamtamani. Ukimwangalia ngoo bena. Yeye ndiye alisema yeye ni mrembo ukimwangalia haraka. Usikae sana. Yeye ndiye alisema sio mimi. Huyu demo Facebook naye akwambia tilitimamu. Demo Facebook is not my type however. Ni type yako. Obina, type yako inakaje? Ambare. Ambare ni nani? Sasa Ambare, sasa tuongee kuhusu Ambare. Ambare ni mtu kwanza anachukua make up. Tuongee, tunataka kitu natural. Don't say anything negative about Ambare kwa hii platform. Usiongee kitu negative about demo Facebook kwa hii platform. Sijasema anything negative. Hata mimi sijasema anything about Ambare. Ulikuwa unataka kusema. Nilikuwa nasema demo Facebook ni msichana to me make up. Kila mtu tukifanya comparison Ambare demo yake. Sasa wewe don't compare Ambare to anybody. Kumaanisha wewe unapenda Ambare hiyo type. Thank you. Hiyo ndio spec. Thank you. Utarudi nyumbani. Nyanya yako alikuwa anakaa kama Ambare. Huyo ni nyanyangu. Kwani mimi nataka mwanaka kama nyanyangu? Wewe uko na fetish gani wewe? Wewe unataka watu na kama nyanyako? Obina, wewe kichwa yako inaruka bwana. Wewe kipindi ishe. Ishe. Asante sana for watching. Huyu ni nani huyu? Ishe bwana, wacha kutishia bwana. Kwanza nikuulize swali moja ya mwisho. Niulize. Governor Nairobi 2027. Babu Owino. Asipopewa ticket tunaenda njia nyingine. Wacha hiyo ujinga. Babu Owino. Unataka kunifunga. Wacha nikwambie. No, nimeuliza tu. Nataka kukuambia kitu. Let me tell you this today. Eh. Babu Owino atakuwa governor hii Nairobi. I know. Saa hii mali tumefika sisi watu wazimio, tumeanza pea nafasi vijana. Okay. Hata wewe ukitaka kusimama utasimama. Mtu kama Jalango alipewa nafasi Langata, akakuwa kwa ofisi,
akakuwa mjinga, akakuwa msaliti. Na uenda Jalango pia na ukora yake na hii ujinga yake mnamuona, uenda Jalango tena akuwe MP wa Lang'ata. Lang'ata ni mali na kwanga 50-50. Are you getting that right? I'm getting it. Lang'ata, Jalango alishinda Nixon Kurilna kura 100. Unanipata? Nakupata. So tusijaji Jalango pia. Tunajua ni mjinga msaliti, lakini let me talk please. I'm now talking now you listen. Umeniita hapa niongee ama umeniita hapa nirukaruke uongee mimi? Kama ulikuwa unajua na tarehe nini? Sema yangu basi. Bwana wewe zima hizo kamera. Usizime tunamalizia. Hii ni tamu kuliko ya kwanza. Okay. Obina. Wacha nikwambie. So Babu Owino 2027. I will support Babu Owino sababu Babu Owino ni MP Lower Savanna hapo mali pake. Tutajua ni nani atakuja. But gubernatorial, mimi niko nyuma ya Babu sababu mimi nasimama MCA. Sakaja. I like dead stock. Sakaja anaenda wapi? Sakaja Babu ni boss yangu tena rafiki yangu. Sakaja ni mtu mzuri, yako na roho mzuri. Lakini saa hii situation yenye iko Nairobi, ameshindwa kazi. But he is my friend. Aya, Wanyonyi. Wanyonyi pia. Sasa hapo ni maamuzi ya watu wa ODM. Mwenye Baba atatupatia ni sawa. Lakini tunaomba Baba atupatie hata Babu ama atupatie Wanyonyi. They are both my friends. No. Babu akipata nafasi ya Nairobi hii, nakwambia walai, Embakasi amenyorosha. What of Babu going to the Senate? Sipendi. Sifuna kwa hapo. Unaona Sifuna akichukua tena? Mapema saa 10 na hadi. Huyo ni super senator. So Sifuna cannot be replaced by Babu. Hatutaki Babu akue senator. Babu is more than Senate. Either governor or president. Okay. Na ujue 2027 pia Baba anako kwa ballot. Baba president 2027. Ujue kwa ballot tena iko William Ruto. Running mate wa Ruto atakuwa Ndidi Nyoro. Are you getting that right? We? Running mate wa Baba atakuwa Kalonzo. Mm-hmm. Sio Martha. Wanipata? Running mate wa Baba ni Kalonzo. Kisa hii. In case saa hii, Baba aungane na Ruto, hiyo ndiyo itakuwa imetuua. Lakini kama Baba ana run parallel venye yako, 2027 possibility ya Baba kuwin, chances iko juu. You don't have the government. Don't care about the government. Ruto aliiba kura na ako kuwa na government. So, unasema unataka kuiba kura? Raundi hiki unachukuliwa, sio kupewa. Hata Babu Owino. Namwambia Babu Owino, mimi MCA ya Lower Savanna. Obira nitachukua, singoji kupewa. By fire, by force na maombi na ngoa, ngango. Na Babu Owino pia ajitayarishe. Ni kuchukua. Okay. 2027 Baba Raila Amolo Odinga. Toka inje mapema, ni kuchukua. Sign out kwa kipindi kwa hii kamera. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kuwatch Obina Live. Mimi kama Mr. Kimbikimbi niko na channel yangu. YouTube channel yuko Kimbikimbi, next week nina launch wimbo yangu ambayo inaitwa Neno ya Kiswahili na Luandana. Tafadhali ingieni pale munisupport. Asanteni sana. Mungu awabariki. We have our next guest. He's the one and only Josh Wanda. Huyu ni boy wa Kigeti Kali, ni cool kid. So we're coming next. We're taking a break for like 10 minutes like this. 10 minutes, okay? 10 minutes. Immediately after 10 minutes, that is saa 5 na dakika 10. Tuko na Josh Wanda. Josh Wanda, ko Radio Mosh? Yeah, so we are coming with Josh Wanda. Thank you so much, my brother, for coming through. Thank you. Me, I'll always support you. Mm. Continue being a present dad. Thank you. It's not going to be easy. I know you've gone through a lot and you're still going through it. Bro, bade jaisha. The minute umezana mtu, if he's a toxic person, you're stuck with them for life. That's why I'm always telling people, before uza, I think, some of us tuliza bila kufikiria because we didn't have information. Kuna watu wengine wanaponyokanga tu. Sindiyo nimesema. So sisi hatu kujua, wakaponyoka. But now we know better. Kama wesa unasema, umeuko na family plan mbaka kwa kili. Nimedungwa. Now you know better. Aye. Umesanitize. Aye. So that's the way it happens. So before you give birth with someone, you make them pregnant, think. Na kama ni dem, before ushike mimba ya mtu, think.